Majina naitwa Zioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mimi ni supporter number 1 hapa Jakaranda wa Kalonzo. Nataka kuongelelea hii maneno ya makampuni za sukari kufungwa kwa Western. Wa Kenya hamna macho, hamuoni. Hawana. Mtu mwenye ni third in command in Kenya ni Wetangula. Prime Cabinet Secretary ni Mudavadi. Hamuoni kama hizi kampuni zinataka kuuziwa hawa watu? Nyinyi hamuoni hivyo? Kama hawezi ongea, si ni kumaanisha anataka kuuziwa hizo kampuni? Nyinyi wa Kenya hamuoni? Sisi watu wazimio ndo sisi ndo tunaonanga hizi vitu. Alafu ile kitu kingine juu ya time, nataka kuongelea maneno ya makanisa. Wale watu wamefungua makanisa, mnajua ni wale wezi walikuwa reformed. Sasa nyinyi mnataka warudi tena kwa hizo kazi zao? Tunajua wengine wao ni ex-committee. Mnataka watu waende wapi? Tukianzia nani kama Ezekiel. Ezekiel ana give back to the society. Umeona amepeana chakula Turukana. Pia kuna wanafunzi sijui ni Kisii ama ni wapi alilipia saro school fees. So mtu kama huyo tunafaa tumpiganie mpaka sekunde ya mwisho kanisa yake isifungwe. Alafu ile kitu kingine nataka kumalizia nayo, Kalonzo, nimeona Bomas ni scam. Walk out of Bomas. Hizo vitu achia biwadai na kimanio chungwa wapambane huko. Kalonzo, hiyo si level yako. Juu kuna kitu mdhama leo ameongea na nikaona yenyewe hiyo ni scam. Amesema aje? Kama mnataka dialogue ni 2027 kwa debe. So ni kumaanisha, Kalonzo, you are wasting your time. Walk out of Bomas. Asante sana wananchi.